Gavana Mwangi wa Iria aliyepia ni kiongozi wa chama cha usawa kwa wote anawaomba Wakenya wote kumpigia kura mgombeaji wa urais Raila Odinga. Baba ataunganisha miradi yote ambayo wa Iria amekuwa akifanyia watu wa Murang'a kama vile one home one cow, kuimarisha na kuweka bei bora ya maziwa, avocado na bidhaa nyingine, mikopo bila riba kupitia wachuuzi sako. Miradi hii itaenezwa kote nchini kupitia serikali ya baba. Inawezekana na baba, mother and son. Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki.